atabasamu kama anasikia uchungu. Wewe mwambie Bwana anakupenda. Eh, leo sasa ile ndio siku yetu, si ndio ya afya eh? Eh, afya. Si ndio tunamachi leo. MGBF SDA ya songa mbele. Mtakatifu Baba yetu na heshima ya hali palipoinuliwa, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kutupatia nafasi nyingine ya kuendelea kusaisha njia zetu ili tuitwe wana na binti zako katika ufalme wako. Tunaenda katika somo la afya za familia. Tunaomba wewe mwalimu wetu mkuu, maana tuko tayari kujifunza, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunaendelea kuiona afya ya familia, si ndio eh? Haya, wababa watatu waje hapa waliooa na wake zao. Watatu tu. Hey, wale na wake zao. Kuja. Hey, mama ukija baba anakuja. Moja. Hey, wakifika watatu basi.
Sogea kidogo. Kikawaida kwa kweli mama kushoto. Sasa tunafanya tu tathmini yetu. Si mnaona tunatengeneza ndoa eh? Moja, mbili, tatu. Mkumbatie mke wako na mume wako. Mmeona wengine waliposimama kama magogo? Si niwaambie kuna wewe unatabasamu unamzomea. Hey! Kama hebu mshike unapotaka mwenyewe. Wewe unamnyonga mwenzio. Hey! Pasta Fue, tuna kazi. Pasta Sando, bora umekuja uona ona washiriki wako. Wakina Kumbe tupo. Ndo hawa. Ila tumejitahidi sana kufundisha. Leo unaona wanatabasamu vizuri. Si ndio? Ukiwa hapo hapo. Mashi bonge mbake mbape. Yani msishu. Me, mnaweza kuvumilia au ni sisi tu? Tusichuke. Atakaye vumilia zawadi. Tusishuke. Hey, tusishu, huyo amebeba wawili. Tusishuke. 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 Aya shuka. Unajisikiaje? Raha mno aise. Cha. Ai, ai. Na wewe ulibembea sana. Bibi unajisikiaje? Sikia raha sana. Sasa hawa wawili kuna watatu. Hawa na hawa wanaume mnajisikiaje? Mebarikiwa sana. Wewe. Yaani ukila sana nyewe wanawake mkila sana mnaona matatizo haya. Unajisikiaje baba? Yaani mimi nimejisikia kuliko wote. Yaani nimejisikia raha sana kwa sababu nimembeba muda mrefu. Tangu unakumbuka lini uliwahi kumbeba huyu hivi? Aise, na furaha kubwa sana kumbiwa mke wangu. Aha, umejisikiaje? Najisikia furaha kubwa maana ni shangwe katika tumaini la
Jamani, Mungu awabariki. Sasa hebu hawa sogeni hapa. Yaani haya mambo ndio tunatakiwa tufanye hivyo. Sio unambeba siku ya nani ya kufunga ndoa na siku amezumaleka. Ndio unasema nitambeba. Ni kila siku ni sehemu ya nini ya maisha. Mama geukio na baba geukio mama huko. Wewe baba huko. Angalia huko. Huko. Hivi mna watoto wangapi? Tuna watoto 10. Mna watoto wangapi? Tuna watoto 10. Tarehe ya ndoa yenu ni lini? Tarehe 6 mwezi wa kwanza 1997. Tarehe ya ndoa yenu ni lini? Mwaka 97 tarehe 6 mwezi wa kwanza. Mtoto wa kwanza alizaliwa lini? Tarehe 22 mwezi wa kwanza 99. Wa 4. Sawa kidogo. Wa 4. Nane. Sasa wapeni amina. Amina. Kuna mmoja hapa nilikuwa namuuliza anasema ana watoto 4. Wa kwanza alizaliwa 2016. Wa pili 2018. Wa tatu 2020. Wa nne 2023. Sijui mmeshafika. Nyie njooni hapa. Sogea, una wasiwasi, angalia kwa huku na wewe kwa huku. Mna watoto wangapi? Watatu. Na watoto wangapi? Tuna watoto watatu. Wa pili alizaliwa mwaka gani? Waho. Wa pili 96. Si mmeona ya maisha? Kina baba, yale makadi mwe mnayapitia. Unaenda kwa Pastor Fuo unampelekea hiyo zawadi. Chukua kikombe, jitishe kichwani. Mshindi ni yule ambaye hata dondosha hata tone la maji. Pitia kikombe chako, jitishe, mke wako atakuwa nyuma na kutia moyo. Chukua, jitishe, ukidondosha tu. Jitishe. Pita huko kwa alikopita huyo. Unaachia. Enda baba tuone uvumilivu wako. Ukimwaga tu basi. Wewe nenda. Haya ndio maisha ya ndoa. Sio kusema tu nataka kukaa darini. Pastor Fua anapelekewa vinywaji. Yaani kama mngekuwa mnatusaidia hivyo kuchota maji. Tani. Huyu naye kila sehemu tu ana Bwana harusi anamelemeta. Ndoa yake ina harusi anamelemeta. Bwana harusi anamelemeta. Wana harusi anameremeta. Ndoa yake inameremeta. Na bibi harusi anawaka waka.
Bwana wabariki sana. Sasa nendeni. Wale watatu wale mwende kwa fue pale mwandike majina. Wale kuna wengine wameacha huku ndoo. Sasa turudi. Walioacha sijui kina nani. Sasa turudi. Turudi sasa. Tumemaliza hatua ya kwanza jamani. Ni raha sio raha. Sasa ukiitwa kwenye konga. Mbona inapopendeza eh? Mama ulio umeiona wamekukubali. Mungu awabariki. Kwa huu muda uliobaki tunaendelea na masomo yetu. Leo tutaendelea na ukurasa wa tano. Tutaendelea na kujifunza ugonjwa wa fungus. Fungus zipo aina saba za fungus. Zipo aina saba ngumu za fungus. Moja wapo ya fungus ni hii inaitwa Kiswahili mangondi. Kiswahili fasaha nadhani. Alafu Kiingereza sasa. Watoto tunaomba hao watoto wakae hapa. Watu tukiongelea habari ya Candida kila kitu kikiwa ni tiba au kinga. Ndio maana katika mwanzo alituambia nimewapatia matunda yatoayo mbegu kuwa chakula chenu pia cha wanyama. Kwa hiyo leo tunajifunza ugonjwa wa fangasi. Hii ni aina ya fangasi inayotembea kwenye damu maarufu kama mangondi. Naomba nielezee kidogo ili tuielewe inakuwaje. Hii aina ya fangasi ni fangasi inayotembea kwenye damu na hivyo inapatikana. Wadudu wake wanaishi na wanatokea au wanaanza kuishi zile sehemu nyeti. Alafu na wengine huishi katika kinywa. Hao wadudu ndio wanasababisha ugonjwa wa bawasiri. Kwa hiyo mara nyingi hospitali wamekuwa wakikata lile limalikia. Inapokomaa wanalikata, lakini sio tiba. Tiba yake tutaiona vizuri zaidi kwenye kitabu chetu cha Encyclopedia kubwa. Ina dawa hii na tumetafsiri kwa Kiswahili na vitabu vingine. Na mimi kwa uzoefu wangu nimeona hizi dawa ambazo ni za asili, yani chakula kama dawa, zimefanya vizuri sana katika ugonjwa huu zaidi ya zile za hospitali. Katika zile sehemu yetu wanaishi, wanaanzia hapo na kuendelea. Wanasababishwa na au wanazalishwa kwenye uvundo. Moja uzalishwa kwenye uvundo au maharage ya kichacha huwa tunaweka maji. Tunayaweka maji afu yanachemka sana. Lakini katika hilo kile kitendo cha kuchacha kuna uwezekano mkubwa wa hao wadudu kuzalishwa. Tuna makapeti ya plastiki yaliwahi kutokea, siku hizi yanaenda yanaishirizia. Ukideki yakibaki maji chini, ule unyevunyevu unasababisha hao wadudu kutokea. Lakini tuna masofa, tunawaruhusu watoto wanasafisha kwa kuweka maji, kitambaa chenye maji mengi, kwa hiyo unatokea uvundo uvundo. Pale kuna kuwepo na uwezekano wa hao wadudu kuzalishwa. Utafiti unaonyesha wale wanaoishi kijijini sana asilimia kubwa wanapatwa na hili tatizo. Kwa nini? Kwa sababu wanapofua zile nguo zetu, wao hawazianiki zikakauka vizuri. Wanaanika kwa mfumo ambao baki nyevu. Lakini vitambaa tunavyovitumia
kifamilia ikiwa vina unyevunyevu vina vitunzwe vizuri vinasaidia pia kama ipo zile siku zetu unapotumia kitambaa ambacho hakijakauka ndio sehemu sahihi na ambayo imegundulika ya rahisi sana kukutengenezea wadudu na hatimaye ukawapata hao wadudu. Sasa kuna viungo. Viungo kama kitunguu vimegundulika kuwa store au nyumba ya kutengeneza wadudu hawa kandida. Yaani ule uvundo uvundo ukikata hoho itumie yote. Ikibaki siwa mnaona asubuhi unakuta vidudu vinarukaruka. Ehe, namna hiyo wadudu wale wanatengenezwa. Kwenye kitunguu katika zile nafasi wanaishi wanakaa kitunguu kikiwa kikiwa na shida. Na ndio maana wataalamu wanasema chakula kinachoongoza kutengeneza hao wadudu ni kachumbari. Kwa nini? Unakuta ndio kitunguu kimetumika kilichobaki, hoho iliyobaki au kitunguu kilichooza. Sioiona hiyo shida. Lakini pia utafiti unaonyesha hamira inaongoza kwa kusababisha hao wadudu ni chakula chao. Na ndio maana hapa mbele nitaelezea huko mbele kwamba mgonjwa yoyote mwenye bawasiri haruhusiwi kula chakula chochote cha ngano au chakula kilichosindikwa kilichopita kiwandani kikakaa muda mrefu huwa kingine kinakuwa kimeanza kuvunda. Mikate, keki, lakini pia chocolate zimesemwa hapa kama ni vyanzo vya huo ugonjwa. Ugonjwa huu au wadudu hawa unaweza ukakaa nao miaka 50 bila kujua. Ila mama ni rahisi sana kujua kwa sababu mama ukijifungua mtoto siku ya kwanza hadi ya 7 huwa yani ile siku ya kwanza huwa mtoto ana utando mweupe mdomoni. Lakini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu unaenda unaisha. Ikifika siku ya 7 nani ulimi wake unakuwa msafi. Ila mtoto wako ukimuona imefika siku ya 7 bado ule utando mweupe upo. Sehemu ya haja kubwa inakuwa nyekundu alafu inang'aa. Huyo mtoto ana mang'ondi. Kwa hiyo ukimwona mtoto yuko hivyo ujue mama naye unao. Na mama unaweza pia ukamwambukiza baba vile vile. Kwa nini? Kwa sababu tunahusiana kupitia nini midomo. Kama utapata yale mate ya baba au mate ya mama, wadudu wanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ongea chawa, kuna watu hawaelewi chawa. Yani kuna kizazi hakijui ndani inafanya hivyo. Hilo linakuwa limalikia, wanajitengeneza hivyo. Kazi yake ni kunyonya maji maji maji. Kama unakunywa maji sana unaweza ukaishi na ugonjwa muda mrefu sana. Lakini kama unywi maji sana ni rahisi na wenyewe kuonekana haraka. Kadiri unavyokaa nao unaendelea kukaa, kuna wakati unakomaa na kuzeeka. Ukikomaa ina maana unajikamua yale maji. Na unapojikamua yale maji huwa yanakuwa na rangi. Akina mama mtakubaliana mimi kuna wakati ukiwa na mgonjwa kama huyo utaona kabisa kwamba atakuwa anatoka maji ambayo akidondokea popote yana rangi. Sasa waathirika wakubwa katika hili wanaopata shida haraka sana au wanaoumia haraka ni wanaume ambao yani dalili zinaonekana haraka. Kwa wakina mama linapojikamua hivyo likidondoka tunaathirika sana katika via vya uzazi vya kike. Huko ndiko kila mahali yale maji yakidondokea kanatengenezwa kanyama, kanaanza kuota kadogo kadogo baadaye kanakuwa kakubwa. Kina baba kwenye njia ya haja kubwa
ndiko wanaathirika zaidi. Kwa hiyo utaona mtu anasema naanza kuota vinyama kama hivyo. Sasa vinyama hiyo ni sehemu nyingine. Lakini likikomaa zaidi likikauka maji linakuwa kama liplastiki. Plastiki kama si plastiki. Kwa hiyo linajipush kutoka nje. Ndio unasikia mtu anasema naumwa mgongo. Wanaume anasema nasikia kitu kinanichoma kwenye sehemu ya haja kubwa. Mama naye anasema kwenye sehemu ya haja ndogo nasikia kitu kinatokea kinanichoma. Si tunaelewa hiyo? Tumewahi kuwa na wagonjwa wanasema hivyo eh? Basi ukienda hospitalini wanakuangalia kweli wanaliona kama puto. Linakuja kama linarudi. Wanachofanya hospitalini ni kukata. Wakikata halijaisha limalikia. Utapata nafuu kidogo, baada ya muda tena utaumwa. Lakini leo tutajifunza dawa ya kuliondoa kabisa hilo limalikia. Sawa jamani? Nikajiuliza sana kwa nini wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wakifanyiwa huduma wanalia sana. Yaani wakikatwa wanakuja wanalia na wengine hufa. Nikapata kama waganga watatu niliowatembelea waniambie tatizo ni nini. Kati ya hao watatu ambao walisema ukweli, wengine walikataa. Kumbe wakikata wanachukua petroli wanapaka. Kwa hiyo kile kinachowafanya walie watu ni petroli inawaumiza. Sio vizuri, unaweza ukapoteza maisha. Dalili za ugonjwa huu, mwili kusinyaa. Unakuwa tu mwili unasinyaa, unakula lakini mwili unasinyaa. Kuumwa na kichwa hasa mishipa. Mwai kusikia? Mtu anafanya? Kushikwa ganzi miguu. Kushikwa ganzi miguu unakuwa unasikia moni. Sijui mewahi kuona watu hao. Utando mweupe mdomoni. Kuonekana umechoka, lakini wale wadudu wakiwa katika mdomo wako ndio wanasababisha fangasi za kutoa harufu. Yani kinywa kinatoa nini? Harufu. Shasikia? Mrefu. Kuhisi baridi, inaweza kuwa wakati wa jua wewe unahisi baridi. Wakati mwingine unakuwa kawaida lakini ngozi inatuvipele tudogo tudogo twingi. Hata watu wanakushangaa kwa maana unahisi baridi. Wewe lakini vipele vinakuepo. Dalili nyingine ni kula bila kushiba. Wale wadudu wanaitwa wapo wake na me. Ukiwa na me wanakufanya unakuwa na njaa sana. Alafu dalili nyingine kukauka koo. Aha, alafu kukosa usingizi, kusinzia mara kwa mara pia kwa upande mwingine, wengine wanasinzia sinzia. Unaona? Sasa pale nilitaja wanakaa wapi, wanafanyaje, lakini kipo chakula. Utafiti unaonyesha kwamba kwa utumiaji wa vyakula vifuatavyo unapata hao wadudu, yani unawasababisha kuishi. Utumiaji wa sukari nyingi, lakini pia inaonekana pia vyakula vilivyosindikwa tunapovitumia tunapata hao wadudu.
Na mama mjamzito sasa anapomwambukiza mtoto, mtoto anapata shida sana katika umri wake wa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka miezi sita. Haya, tunaambiwa namna ya kuepuka. Kwanza ni kuepuka kabisa mazingira yote hayo tuliyoyasema, kama ni nguo zako ya moto, weka omo, fue vizuri. Ukiwa safari, fua. Ukirudi nyumbani, zirudie. Weka sabuni, tengeneza povu, lakini weka maji ya moto, fua zitakate, anika. Angalizo, usianike popote pale. Jali mila na tamaduni za watu. Kuna nchi kuanika zile nguo zinazotangulia sio shida. Unaikuta imeanikwa tu na unaiona sio shida. Lakini sisi kwetu huku, jamani, hatufanyi hivyo. Anga na kitenge, weka vibanio, mtu asione. Sawa kina mama, kuna wakati tunafundishwa haya mambo, tunaenda hata kwenye mikutano, tunakuta watu wameanika tu, ovyo ovyo tu wameanika. Sio mira zetu. Ndiyo hivyo Pastor Kilinda? Yes. Sio mila zetu, hasa nguo za wanawake. Unaweza ukakutana na nguo za wanaume ziko hapo chini, wala haushtuki. Ila ukikutana na ya wanawake unashituka, si ndio? Lakini utafiti umeonyesha kwamba pia mahali ambapo wadudu hao wanazalishwa ni mahali wanapochana mbao. Si zile mbao huwa zinakaa na unyevunyevu? Hapo pia imeonekana ukikaa unaweza kukuta gogo limechanwa, alafu na wako fanyaje? Unakaa. Kumbe lile gogo lilikuwa bichi tayari lina wadudu. Wadudu ukawabeba kutoka hapo. Tuepuke. Tuepuke vyakula vya mafuta, hamila, chocolate, vinegar. Ile limao ya kiwandani. Tuepuke nyama mbichi. Nyama mbichi. Namaanisha mishikaki au nyama ya kuchoma ambayo haijaiva. Lakini wagonjwa wale wenye bawasiri au mangonde hawaruhusiwi pia kula peanut. Maana peanut ni chakula kizuri cha hao wadudu. Tiba ya ugonjwa huu, tumaini kuu kwa Yesu. Amina. Tiba ya kwanza ni tumaini kuu kwa nani? Kwa Yesu. Hata kama ungekunywa dawa ya aina gani, mwambia Yesu, Yesu, tayari mimi nina bawasiri, nina mangondi, naomba uniponye. Alafu unafuata utaratibu mwingine. Unaweka vyakula rafiki ambavyo unatakiwa uvitumie. Na tunasema vyakula rafiki ni ugali wa mtama na uji wa mtama. Lakini vitu vya kuepuka, mtu anayeumwa bawasiri hataki kugusa maziwa wala mkate. Vitu vyote vya ngano hataki kutumia. Vyakula vilivyosindikwa hataki kutumia. Hataki kutumia sukari. Njugu mawe ina virutubisho hivyo kwa umo. Kwa ajili ya calcium, yani calcium, vyakula vyenye calcium hivyo vinasaidia sana au wadudu kuendelea kula. Lakini anaruhusiwa kula yale makaranga makubwa makubwa kabisa. Hatakiwi kula dawa yoyote ya maumivu bila kuwa na maelekezo kutoka kwa daktari. Ipo dawa inaitwa fluconazole. Hiyo inasaidia kidogo. Inasaidia katika kutuliza swala hilo. Glasi tatu za limao. Kama kweli mtu anaumwa, anafahamu anaumwa, kamua juisi ya limao glasi tatu. Hakikisha kwa siku haukosi glasi tatu za limaji ya limao.
Ukinywa chai tumia majani ya limao, unayatwanga, unayaweka kama sehemu ya kiungo cha chai. Wale ambao tayari wana vinyama nyama, chukua majani ya limao, twanga kabisa, alafu yale maji kamlia au sugua sehemu yenye kile kinyama kila siku. Ukifanya hivyo kitaenda kinakwisha. Epuka kuoga maji ya baridi. Kama tayari una tatizo, epuka kuoga maji ya nini? Ya baridi. Vinywaji vyote vilivyopita kiwandani ambavyo sio fresh usitumie. Haya. Matunda yenye sukari sana usitumie. Aha. Tunaomba pia hakikisha mboga za majani zote ambazo zina calcium, humu nimeeleza, usitumie, uachane nazo. Donge punje tatu asubuhi na maji ya uvuguvugu, punje tatu mchana, punje tatu jioni, muda wa mwezi mmoja kuelekea miezi mitatu. Katikati hapo utakuwa tatizo limeondoka. Utakapo vitumia, hasa vitunguu saumu kitumia kwa juice, utakuwa unaona ukienda haja ndogo au kubwa, unaona vipande vipande kama plastiki hivi, kama karatasi vinatoka. Maana yake hilo limalikia, limekatwa katwa, linaanza kutoka mpaka pale ambapo utakuwa unapata haja ndogo iliyo safi isiyokuwa na hivyo vitu. Itakuwa inatoka taratibu taratibu. Kwa hiyo hiyo juisi unaweza tangawizi yako isage, yani twanga, kausha, saga iwe unga. Waweza kuitumia katika maharage, katika maji ya moto, katika chai. Tumia tangawizi hiyo katika mtori, katika uji, tumia, lakini epuka sukari. Tumia unaweza kuchanganya juisi ya limao na mayegeyege. Jamani, Kiswahili cha mayegeyege ni nini? Maana mayegeyege inafanya vizuri sana. Kesho mniletee mayegeyege hapo hapa. Sijui yalipo, lakini mimi nikiaona nitaleta. Ila niwaombe kesho mtuletee mayegeyege ili kila mtu aone mayegeyege inafanya vizuri sana. Unang'oa shina zima la mayegeyege, unasafisha, unalikatakata, unachukua limao unazikata kama zilivyo bila kutoa mbegu wala pilipili aina yoyote. Tumia kwa kuchemsha au kuchoma upate unga wake. Ule unga sasa utautumia kwenye uji, kwenye chai, lakini utautumia kwa kuchanganya na mafuta ya mgando. Unapaka sehemu iliyoathirika, yani yenye kinyama, unapaka, vinaondoka. Na chukua mizizi ya mpilipili, unasafisha, unaweka kwenye sufuria. Unachukua mchaichai na mizizi yake, unakatakata, ukiwa umesafisha unaweka kwenye sufuria hilo hilo. Unachukua mizizi ya tula, matula. Matula ni tule tutunda tu njano hivi, tunatumika kama dawa ya meno. Mizizi yake na yenyewe unaweka umo. Unakata limao, twanga vitunguu saumu. Na ninaamini pamoja na Mungu hakuna kizuizi. Utaona matokeo yake na utapona, maana tumesema tiba ya kwanza ni nani? Mungu mwenyewe. Katika matunda kama dawa sitaongelea kitu kingine chochote huko, ila tu ninataka niguse kitu kimoja, ndizi. Niguse tu kitu kimoja, nini? Ndizi. Kuna tatizo la chemba moyo. Watu wengi wanahangaika sana kwa chemba moyo. Ndizi tulijifunza hata jana kwamba ndio dawa ya kiungulia. Unatafuna ndizi mbichi, hivyo hivyo ikiwa ndizi mbichi, kama una kiungulia
unaenda na kandizi kule msibani, ikiwa saa ya kula maharage, unamenya, unatafuna kwanza, unakula maharage, au utapata kiungulia. Lakini ndizi hii, ukiichukua, ukaimenya, unamenya kwa mkono, ili usiondoe virutubisho vya juu. Chemba moyo, wale ambao wakitembea wanahisi mtu anawafuata au anasema kajembe, si wao mnasema hivyo kajembe. Kunywa kwenye uji, kwenye maji, lamba na asali, itakusaidia. Wanawapatia wazee ili kuwaimarisha na watoto. Unga wake wanafanya kama Cerelac, kama si tunavyoona Cerelac. Wanatengeneza alafu wanaweka kwa maji. Wanakunywa hivyo hivyo, ni chakula kizuri. Lakini sasa kwetu sisi tunasema ni chakula bora kwa wazee na watoto, lakini ni chakula kinachosaidia kuongeza kinga za mwili kwa kiasi kikubwa. CD4, wale watu wanaoishi na VVU tunaweza kuwasaidia kwa kutumia chakula hiki. Lakini wagonjwa wa kansa, hii inasaidia. Ningependa niguse hapo, ingawa vitu ni vingi, nitaomba niluke kidogo hapo, niende katika kitu kingine. Kitungu saumu, niko bado katika viungo kama dawa. Kitungu saumu, hii ni jamii ya vitunguu ambavyo vinashika soko na sifa kubwa kabisa duniani. Kitungu ambazo zimetengenezwa na kitunguu saumu. Kitunguu saumu kinaaminika kutibu magonjwa yasiyopungua 100 kwa wale watu wa habo. Wanakitumia kwa njia nyingi. Kukitumia kikiwa fresh, kwa kutafuna, kusaga kwenye juisi, kinatumika katika lotion, yani vipodozi, kinatumika katika kuulia wadudu. Lakini leo ninakuletea habari njema, kitunguu saumu kitatumika kama chanjo. Na wale mnaohangaika kutibu wanyama kama mbuzi, ng'ombe, kitunguu saumu kinatumika katika chanjo za mimea. Wale mnaolima ndizi, inafanya vizuri. Unachukua maji lita 1.5, unasaga pamoja, unaweka kwenye vikombe vyao au vyombo vyao, usiwape chakula. Wafungia hao kuku, wanapokunywa yale maji ndio chanjo. Lakini ukichukua hiyo robo ya kitunguu saumu, yani kimejaa kile kikombe cha robo kimejaa vitunguu saumu, unachukua maji lita 1.5. Kwenye 5, alafu unachoma katikati ya mgomba. Mgomba wako utatoa ndizi zenye afya bora. Amina. Aha, sijui mmeelewa hiyo. Unachoma kwenye migomba. Kama ni nyanya, unachoma pale katikati kwenye kamti ka nyanya, unadunga sindano hiyo, nyanya zako zitajiepusha na magonjwa mengine. Mbuzi na wengine wote hao unawanywesha tu kitunguu saumu. Vile vyembamba vyembamba, si tumeshaona jamani? Kinatumika pia kutunza chakula isiharibike. Lakini kitunguu saumu pia kwa wamama tunakitumia kuondoa chunusi. Ukisaga unaweka ile sehemu ambayo kuna chunusi, au kwenye lotion ya vitunguu saumu huwa inafanya vizuri zaidi. Kitunguu saumu kinaleta kumbukumbu njema nzuri. Wale wote wenye tatizo la asthma, tatizo la kumi, weka kwenye glasi ya maziwa, saga, alafu nampa mtu wa asthma.
Wenye vidonda vya tumbo, kitunguu saumu kinafanya vizuri. Wanaofanya kazi za kompyuta, madereva, wanaojenga, wanaoinua vitu vizito, chukua kitunguu saumu kitumie kikiwa fresh au kwenye juisi, utaona. Naamini mama ulio umeona hata juzi eh? Mambo mengine sasa jamani, si tutasoma? Hiyo inafanya kazi vizuri. Hayo wanaofuga wale jamani, tutumie kama chanjo. Itusaidie sana kama chanjo. Naomba niende kuongelea kidogo mwisho sasa. Faida za asali na lakini kinatumika kama dawa na kama kipodozi. Utafiti wa wataalamu wa madawa yatokanayo na mimea unaonyesha kuwa kwa hiyo tunapotumia mdalasini, upo mdalasini original hasa unaotoka India, tuutumie katika chai kwa wingi, tuutumie katika uji, katika maziwa na vitu vingine. Tunapotumia inatusaidia sana shinikizo la damu. Kwa wazee kutibu ule ugonjwa wa shinikizo la damu. Kwa wazee ambao wapendi kunywa, wewe tumia tu mdalasini kijiko kimoja kile kidogo. Ni na asali ndio dawa ya kinywa, wale ambao vinywa vinatoa harufu, lakini pia ni dawa ya kufanya meno yawe masafi. Kwa hiyo unatumia kwenye mswaki, inakusaidia kinywa kuwa safi, meno kuwa imara, lakini pia kuondoa ile harufu mbaya katika mdomo. Ni dawa ya ugonjwa wa moyo, inatibu matatizo hayo. Tunatumia katika chakula, mikate na skonzi na kadhalika. Ni kinga ya mwili. Mdalasini na asali vikiungana vinafanya immune system kuwa juu. Kinga ya mwili inakuwa juu. Wataalamu wanasema kuwa kinga inaongezeka mara tatu zaidi unapotumia. Yani kinga yako itaongezeka mara tatu. Viungo ile baridi yabisi wale wa arthritis au wanatumia. Mimi nimeitumia hii kwa ndugu yangu moja na akapata nafuu kubwa na baadaye akapona. Popote ambapo una fangasi utapona. Inaondoa chunusi huo mchanganyiko, mchafuko wa tumbo au ukiwa na tabia ya kichefuchefu. Wamama wajawazito tunawaalika kutumia mdalasini. Inaondoa uchakavu wa ngozi. Asante. Mdalasini ni anti-aging. Unasaidia mtu kutozeeka. Yani na Japani utafiti umeonyesha kwamba mdalasini na asali ndio umeongoza kwa kutibu magonjwa ya saratani. Nao utengeneza dawa ya asali na mdalasini kuondoa magonjwa ya saratani, hasa pia kina mama tumeambiwa saratani ya shingo ya kizazi. Huwa tunavimba nyonyo, hiyo inatusaidia pia. Mimi na wakufunzi wenzangu tutakubaliana pointi hii kwamba mdalasini na asali unaondoa uchovu, ni kweli. Pia unaondoa gesi tumboni. Ninaamini nie chakula chetu kama dawa. Tukikitumia vizuri tutafanya vizuri. Kuanzia leo, jana, juzi tulisema nyanya isikose mezani. Ni tunda.
maana inatutibu magonjwa ya moyo. Sungu zisikose kwa ajili ya kina baba. Hoho, mahindi na kadhalika. Na wale ambao mmechelewa tukasema chakula kikubwa kwa kina baba, zile ndevu za mahindi weka kwenye juisi, weka kwenye uji. Tutakuwa tumepona. Naamini kama tutapata kipindi kingine nitawaruhusu maswali, na kama una swali pia unaweza ukaandika kwa ajili ya muda. Nitamuomba sasa Pastor Kirinda uje utuombee tunapofunga somo letu. Jamani, tusimame tunapokwenda kumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu ishe mahali pa juu mbinguni, asante sana kwa ajili ya maelekezo na vipawa ambavyo vimeweka kwa mama huyu mkurugenzi wetu. Tumebarikiwa sana na hivi vitu ambavyo amezungumza, vinazunguka katika jamii kubwa, na hata wakati mwingine watu wanakata tamaa hata kutumikia wewe. Baba, jioni ya leo asante kwa maana tunapokuwa huru pamoja mbali na magonjwa ndipo tunapopata nafasi ya kukutumikia. Bariki Madam Kaitila, bariki wakurugenzi wote, bariki wakufunzi wetu ambao wamefika hapa, kipekee sana mkurugenzi wetu kutoka Union ambaye ametuletea mkutano huu. Sasa Baba, tunapokwenda kwa kipindi kingine, elimu hii baki katika vichwa vyetu na vitendo, ili kama kuna changamoto na dalili tayari basi tukafanyie kazi na jina lako litukuzwe.